Karibu tena mtazamaji. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tulivyo kuarifu awali, jicho letu tunalitupa katika bunge la Senate pindi tu kura itakapoanza kupigwa kuambatana na hatma ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Tutakuwa tukikuelekeza kule. Sasa hivi bado hoja zinatolewa kuhusiana na swala hili zima, zikiwa ni hoja za mwisho, kisha watakuwa wakishiriki kura ya kuamua hatma yake. Tutakuwa tukikuelekeza kule, tunatupa jicho letu pale ili kuhakikisha kwamba haupitwi na lolote. Sasa hivi ni hoja bado zinatolewa, hoja za mwisho kuhitimisha kikao cha siku mbili ambacho kimekuwa kikiendelea, mawakili kutoka pande zote mbili wakitoa kauli zao na kujibu maswali kutoka kwa maseneta. Tutakuwa tukikuelekeza pale muda sio kwa mrefu. Turudi hapa studioni. Binadia, umepata ile kauli ama sehemu ambayo tumekuwa nayo ya mshabongo pale? Huwa tunapima uelewa wa Wakenya kuambatana na maswala mbalimbali. Wewe pia tunakuweka pale. Tuna dakika moja, tunakupa maswali matano, unayajibu. Uko tayari? Haya, sawa, twende. Haya, hata kushinda kwa sababu yanaambatana na kazi yako, una bahati sana. Taja mradi mmoja wa kuwawezesha vijana nchini. KOP, Kenya Youth Employment Opportunity Program. Swali la pili, waziri yupi anasimamia maswala ya vijana nchini? CS Joe Musheru. Swali la tatu, nipe tafsiri ya National Youth Service kwa Kiswahili. National Youth Service. National Jaribu. National ni hata sijui. Serikali ya vijana. Shirika la huduma kwa vijana ya taifa. Haya. Mbunge mchanga zaidi nchini ni nani? Wajua mimi najua tu waziri mchanga nchini nani, ni mimi mwenyewe. Jaribu ya katibu. Nadhani labda ya, ni mbunge bo, naam. Bobio Wino. Bobo Wino. Anaitwa John. Mmoja pale alikuwa karibu kupata, anaitwa John Paul Mwirigi. Mbunge kutoka maeneo ya Meru, wamjua. Mwaka 2017 alikuwa na umri wa miaka 23 pekee. Na swali la mwisho, je, unatambuliwa kuwa kijana nchini ukiwa na umri upi? Sasa hivi niko na umri wa miaka 30. Birthday yangu ilikuwa 3 days ago actually. Kwa hivyo hapa nchini kijana ni nani? Ana umri kijana, anayetambuliwa kuwa kijana ana umri upi? Between mwaka 18 to 35. Naam. Ni sehemu yetu ya mshabongo ambapo huwa tunapima uelewa wa watu kuhusiana na swala hili. Wewe binafsi inakushangaza kwamba Wakenya hawajui miradi ya serikali, kwamba hawajui hata nani anayewasimamia kama waziri? Hilo linakuonyesha nini? Kwa kweli Zubeda, hilo linanionyesha kuwa tuna kazi nyingi ambayo lazima tufanye sisi kama serikali kuu, lakini pia kuna kazi pia vijana wafanye. Lazima wajue kuhusu miradi tofauti, lazima wajue waziri wao ni nani, manake wao ni vijana. Na ikiwa wataka mradi ama wataka vitu viendelee na vitengezeke vizuri, lazima ujue. Kwa hivyo ni 50-50 kama vile nakwambia. Vijana lazima wajikaze kisabuni, na pia sisi kama serikali lazima tuhamasishe miradi yetu ikiwa tunazungumza nao. Na mtoko tukiingilia swala zima la miradi modo soko mrefu, lakini tukirudi kwa zile takwimu za awali kwamba 35% ya Wakenya ambao ni vijana hawana ajira, 21.7% wakiwa ni kati ya miaka 25 na 29, na 22.8% wakiwa ni umri wa miaka 20 na 24. Mara nyingi tunapoangalia kiwango kama hiki ni wale ambao wanakamilisha vyuo vikuu. Sasa hivyo wanajitayarisha kuingia na sekta ya ajira, jinsi ambavyo tulitangulia kwa kusema wengi wetu tulikuwa katika umri huu. Tunapoangalia hata pale shuleni, je, huyu mwanafunzi, huyu kijana anapojitayarisha kuondoka chuoni na kuingia katika sekta ya ajira, anakuwa ametayarishwa inavyostahili? Je, vyuo vyetu pia, elimu ambayo tunatoa kwa vijana au wale ambao wanajiunga na vyuo vikuu, ni elimu ambayo inawatayarisha kwa sekta ya ajira? Je, tupambie hiyo picha. Je, kijana mwenyewe anatayarishwa na vyuo vikuu pia vina masomo ambayo yanamtayarisha kijana anapojiunga na sekta ya ajira? Zubeda, yani umenichanganya, lakini nitajibu hilo swali. Nafikiri vijana, kitu cha kwanza ambacho ni cha umuhimu ni kuwa wewe ukiingia kile chuo kikuu,
lazima kwanza ujijue wewe binafsi. Wataka ni kipi ambacho unataka kufanya. Na iko unaenda kwenye kile chuo kikuu, ni kitu gani ambacho mwishowe unataka kuachieve. Wajua sana sana kwa ajili ya mazingira yetu, huwa tuambiwa tu ukimaliza, na nilisema mwanzoni, ukimaliza kusoma, uende university utapata kazi. Lakini pale chuo kikuu, wewe nini kitu ambacho unataka kutoa kutoka pale. So sasa vyuo vyetu vikuu vinatayarisha vizuri sana vijana. Wajua kuna vyuo vikuu, kisha kuna zile TVET ambazo zina equip skills vijana. Na sana sana vijana huwa wanazikataa zile shule. Manake wanaona nikifundishwa kazi ya mkono, hii ni kazi ya chini sana. Lakini ni umuhimu sahihi katika huu wakati tuliopo, vijana lazima wajue wewe unataka kusoma ili uendelee kufanya kazi ofisini, ama wewe unataka kujiendeleza na ile skill yako ili uweze kusaidia jamii yako na uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Kwa hivyo chokiku zetu ziko sawa sawa. Ni tu sisi kama vijana lazima tujielewe ni kipi tunachotaka kuachieve at the end. Na unapotaja TVET, yanikumbusha kwamba serikali imewekeza pakubwa katika kubadilisha baadhi ya taasisi za elimu kuwa vyuo vya kiufundi ili kumsaidia kijana. Lakini tunapoangalia, japo vyuo hivi vimeongezeka, bado idadi ya vijana wasio na ajira bado iko juu. Ni kwamba vyuo hivi hakuna vijana wanaoingia, ni kwamba vyuo hivi vijana wengi wanapuuza baadhi ya masomo ambayo wanapewa, jinsi ambavyo unasema hawataki masomo ya chini. Au pengo liko wapi? Kwa sababu vyuo vya kiufundi tumeambiwa kwamba vipo vingi. Lakini unapoangalia idadi bado inazidi kuongezeka ya vijana wasio na ajira. Tatizo liko wapi? Kweli. Na hapa mwanzoni kulikuwa na kijana mmoja hapo amesema kitu kimoja muhimu sana. Amesema sisi kama vijana lazima tubadilishe fikra zetu. Ushaelewa? Hivi vyo viko na skills ziko. Na ukiangalia sana vijana, sisi tuko na skills nyingi sana. Mimi mwenyewe kipawa changu ni cha kuandika na cha kuzungumza. Na kabla sijapata kazi, mimi mwenyewe nilikuwa nikijifunza kuandika vizuri, na nilikuwa nikiandika na nikiuza zile chapa zangu. Na pia kwenye kuzungumza saa nyingine nilikuwa nikifanya kazi ya UMC na kufanya hivyo. Kisha nikasaidia vijana wengine, nikawa nawafundisha bure, ilikuwa si wachaji. Kwa hivyo sasa kuna hivi vituo. Nafikiri ni sisi vijana tubadilishe maoni yetu. Tuangalie hivi vituo ni kama vitu ambavyo vitatuboresha maisha. Tusiangalie kwa huyu akipata degree na mimi nikipata ile certificate TVET si kitu cha umuhimu. Na pia nafikiri ni sisi kama serikali pia sasa lazima pia ile wazungu wanasema ile messaging, lazima tuibadilishe na tuihamasishe vizuri ili tuweze kuambia vijana, sikiza, hii iko na si ubaya, na unaweza kufanya hii kazi na ukajifundisha na mwishowe ukapata kipato kizuri. Na tunapoangalia hilo la ajira, mazingira nayo pia huwa yako tayari kumpokea yule kijana anapotoka katika chuo, anapotoka katika taasisi za elimu, anapotoka katika taasisi za kiufundi. Huwa mazingira yamemsubiri na yamejitayarisha ifavo kuweza kumpokea. Kwa sababu mara nyingi umesikia yule wa awali akisema kwamba unaambiwa lazima uwe na experience, wengi wao wanafungiwa nje. Unaambiwa lazima utoe kitu kidogo, wengine wao wanafungiwa nje. Mazingira yako tayari kumpokea yule kijana. Tukiangalia zile takwimu, takriban 800,000 huwa wanajiunga na sekta ya ajira kila mwaka. Je, sekta hii huwa imejitayarisha ifavo kumpokea? Kusema la kweli, hii sekta hata ikijitayarisha vyote ipasavyo, hawezi kuaccommodate vijana wengi. Unajua sisi Kenya, vijana ni wengi sana. 75% ni vijana. Ushaelewa, Zubeda? Kwa hivyo, lazima pia katika ile sekta, lazima pia tuibadilishe kidogo. Manake ile sekta imezoea tu, kijana akimaliza, tutachukua wale ambao wako top, alafu basi tunaendeleza. Kwa hivyo saizi nafikiri na ili changamoto la corona limekuja na kila kitu, vitu vimebadilika, unaona pia kazi pia zimebadilika, opportunity. Ukiangalia kama wizara yetu, tuko na ajira digital, tunawatrain vijana ili waweze kupata mapato online. Ukiangalia kuna online zengine nyingi ambazo zinaweza kuajiri vijana wengi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kizungu wanasema continuous change. Si kitu ambacho kinaweza kubadilika kwa sasa tu, lakini inaanza na maoni. Maoni ya vijana na maoni pia ya mazingira wenyewe. Na unapozungumza kuhusu maoni, tuvuke upande wa pili. Rebecca nayo maoni zaidi kutoka kwa vijana. Wanahisi vipi kuhusu sekta ya ajira humu nchini? Imejitayarisha ifaavyo kuwapokea, au mbona vijana wengi bado hawana ajira? Becky, fursa ni yako.
Zubeda, asante. Nafurahia mambo ambayo mnaongelea hapo kwa sababu ukiangalia zile shule za kiufundi zimekuza watu wengi sana ambao wameweza kujiajiri. Kama ile shati ambalo nimelivalia hivi leo, Zubeda, acha nikwambie, limeshonwa na msichana wa miaka 23 ambaye ni mwanafunzi bado katika chuo cha ufundi, na naamini kwamba ataendelea, akiendelea hivi basi ataweza kujiajiri kwa miaka kwa miezi michache ambayo inaelekea, na ni jambo zuri sana. Kwa hivyo nikiendelea kuongea na watu ambao maoni ambayo tuko tunaongelea, tunasema mambo ya ajira, nieleze tu wewe unafikiria kwa nini vijana hawana ajira, na jina lako? Kwa majina naitwa Onyango Alvin. Lakini nimeshanga sana na vijana. Mimi nimetamani sana ningekuwa mwalimu niwafundishe. Vijana wanakosa ajira kwa sababu ya elimu. Sana sana wenye wako na shida ni sisi ambao wamehitimu. Mimi ni mhasibu. Nilipotoka shule nilikuwa nasoma kwa makini sana nipate kazi nzuri. Na mwalimu hakuwa ananiambia soma kwa bidii uanzishe biashara yako. Napo ndio tunakosea sana walimu wengi. Vijana wanaenda shule, wakimaliza wanaenda kwa colleges, wakishahitimu wanaenda kutafuta kazi. Isipokuwa pale ukienda unafaa ambie wewe soma hiki tu kwa bidii, ukimaliza utajiajiri, endo anzishe biashara yako. Mimi nilitafuta kazi kwa miaka kama 5 after nimemaliza shule. Hiyo ikawa ni kazi yangu. Ile wakati nilikuwa nimeshindwa sasa kuipata, nikasema hapana, hii haitaendelea hivi. Naendelea kukua mkubwa, hii age ya ujana nimebakisha kama miaka 10 niwachane nayo na sina kitu kwa mkono. Kama maisha itaanzia 35 na mimi bado sijatengenezea hiyo maisha ya 35 nitafanya nini? Hapo ndio akili ikaniwazia, ikanikujia kaniambia sasa wewe chenye utafanya, anzisha biashara yako peke yako. Na kwa sababu field kuna watu wengi. Mimi ni mhasibu. Kuangalia huko kwa audit naona watu kubwa kubwa wakina Deloitte, PricewaterhouseCoopers ndio wako huko. Wewe huwezi pata wateja, utatoa wapi? Lakini nikasema Kenya ni Kenya, na hata wakikuja hapa bado kulikuwa na wengine wakaanza mahali. Nikasema mimi naanza yangu. Siku ya kwanza nikapata mteja mwingine tu hapo alikuwa anataka kitu kidogo ya taxi, nikasema hii nitakufanyia. Akawa client wangu wa kwanza mpaka sasa hii. Nikalipa 2500, nilikuwa nimefurahia sana. Nikaendelea kidogo kidogo, huyu akanipatia mteja mwingine pia nisaidie. Na nimepata ma referrals. Kwa hivyo nafasi zipo. Nafasi najua ziko. Isipokuwa watu wasitarajie kwenda kwa kampuni ya mtu ajiriwe huko. Hiyo utakosa. Kampuni moja utapati kuna watu ambao wanafanyia kazi kama watu 50. Lakini kwa hiyo kampuni accountant ni moja tu, umwezi kwa wawili. HR ni moja tu, umwezi kwa wawili. By the time huyo HR ataretire ndio wewe pia upate kazi kama ametoka pale, itakuwa late. Sasa wewe kama kijana ukienda kufanya course kule kwa college ama university, angalia ile kitu ukifanya unaweza kujiajiri peke yako. So ikuwe ni unaomba pesa funding ya kuanzisha hiyo kampuni yako. Isikuwe ni kitu ambayo lazima uajiriwe mahali. Na ni wazuri sana Onyango. Nashukuru sana. Nieleze jina lako? Asante. Kwa majina ni Lewis Nyembegera Morio Morio. Lewis, nieleze kisa chako. Asante. Leo ni siku ya 351 tangu ni hitimu kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Niko nasomea kosi gani? Shule ya public health na masuala ya kijamii. La muhimu naweza sema kulingana na ile image ambayo iko hapa nje ambayo vijana wanahangaika ni ile mwenzangu amesema mambo ya skills. System yetu ya vyuo vikuu imeumbwa kulingana na ile tunaita theory. Hawajasisitiza katika zile infrastructure ambazo zinaweza saidia wengi wale wanafanya zile courses ambazo they are more practical kuweza kuimarika. Unashika? Hiyo ni tatizo la kuu sana. Na ule aliyekuwa waziri wa mambo ya elimu wakati ule Matiang'i, tuliweza kufanya kongamano na all student leaders pale Catholic University of East Africa. Na kuna zile resolutions ambazo zilikuja ili kuweza ku strengthen degree ama hiyo stashahada, kuweza kuwa na ule umuhimu ama nguvu iliyokuwa nayo awali. Kwa sababu leo hii ukienda kwa mwajiri uko na degree yako, alafu kuna mwenzako ambaye yako na diploma, ule uwezo wa ule wa diploma kuchukuliwa huko juu kwa kisingizio kwamba yeye ako more practical. Unashika? So ile chizi ambapo tuko programmed sisi ni kusoma for grades. Unashika? Not for the skill,
for the skills. Hivi sasa bado kazi hujapata? Bado sijapata. Sasa mimi nafanya biashara, tunashirikiana na mwenzangu, nilikuwa mambo ya uongozi, nikaweza kunetwork at least. Nikajuana na MCA wa Riruta, John Muchuka, tunafanya na hii biashara. So, lakini sasa ni biashara tofauti na ni tofauti na yale ambayo nilisomea. Kumaanisha kwamba ningalirudi wakati ule ningefanya either walimu ama udaktari. Mm. Kwa sababu Kenya hii ni hizo mbili peke yake. Unaweza maliza na ukwe guaranteed utachukuliwa. Okay. Asante sana kwa maoni yako. Tutatongea na mwingine kwa haraka kidogo. Asante kwa majina lako. Ni Michael Mungai. Mm-hmm. Yapata miaka 8 tangu kuhitimu katika chuo kikuu cha Nairobi University. Mm. Somo la economics. Na ningependa kusema ya kwamba mfumo ama mawazo ambayo tunayo katika nchi yetu ni lazima yapigwe msasa. Elimu sio ya kazi. Hayo ndio yanafaa yaeleweke. Ya kwamba mfumo wa elimu ambao tuko nao sahi katika historia unaitwa Platonic, unaotokana na mwana filosofia ambaye anaitwa Plato. Masomo haikuwa kamwe ya kupatia watu kazi. Hilo ndilo jambo la kwanza. Pili, yasitisha ya kwamba katika jumba hili hapa masomo yalikuwa nini? Ndaelezea kidogo. Wakati Plato alileta masomo hapa, alileta yakiwa anaita the academy. The academy ilikuwa inafunza watu jinsi ambavyo wanafaa kufanya machaguzi ya maisha yao. Hayakuwa kuhusu elimu. Je, kazi ilikuwa itoke wapi? Ukiangalia hapa nyuma katika chuo kikuu cha University of Nairobi, hapa tu nyuma yetu, ya kwamba kuna American Wing ambayo ni School of Engineering, lakini kando yake kuna University Towers ambayo imetengenezwa na watu kutoka China, yet hapo kuna engineers ambao wako hapo. Je, ajira inatoka wapi? Ajira inatoka katika sehemu tatu. Kwanza, katika vitu ambavyo vinaitwa talents and skills of people. Katika inchi, unachukua mtu kwa miaka 24 ambaye anafaa kuwa mwanasoka, ambaye anafaa kumenda mwanasoka, unamfunza vitu vingi shuleni ambavyo vinaja. Hatukuzi talanta ya vijana wetu. Iwe ni uimbaji, iwe ni kucheza soka, iwe ni nini, hayo mambo yote tumeweka chini. Pili, tutaendeleaje kutokuwa na shida ya ajira wakati hata toothpick zinatolewa nje ya hii inchi? Ya kwamba hapa katika inchi serikali imekataa kuweka viwanda. Viwanda unaposomesha mtu unafaa kumsomesha ya kwamba practically, ya kwamba nataka unde hii simu, tuende hata Japan uangalie kazi ambayo inafanyika katika Japan. Kwa hivyo viwanda katika inchi havipo. Kwa hivyo watu wanasoma vile ndugu yangu amesema kuhusu mambo ambayo hawaelewi, hawayaoni, na ndio maana unaona wa China ndio wamejaa katika inchi kujenga barabara wakati tuna engineers wengi katika walio inchi hii. Mm-hmm. Mwisho nimalizie niseme hivi. Ajira hutokana na kitu ambacho cha muhimu sana. Wakati unataka kuajiri watu, lazima utengeneze ile ambayo inaitwa environment nzuri ya business kwa wale ambao wanataka kufanya. Lakini sasa hivi umesikia wengi wetu wakisema ya kwamba wameenda shuleni miaka 24 wamehitimu, na yale ambao walisomea hawakufanya. Yetu wametumia pesa nyingi sana kusoma hiyo. Inaonekana ya kwamba kuna shida katika hii nchi yetu. Mfumo ambao unatumika wa uchumi, mimi mwenyewe kama mwana filosofia, ambao nimechagua ya kwamba ni mbinu ya kufanya utafiti kujua shida iliyo katika hii nchi, ni ya kwamba mfumo wa uchumi ambao tumetukia, ambao unaitwa chronic capitalism, uko na shida kubwa sana. Na takwimu zinasema ya kwamba asilimia 40 ya vijana katika hii nchi hawana kazi. President mwenyewe alikubali. Hizo takwimu nataka kuhakikisha kwamba zitaendelea kuongezeka iwapo serikali haitakaa chini na kuwa na miundo msingi bora katika kutengeneza nchi yetu kuendelea mbele. Asante. Nahitaji ku attend class yako wewe. Na mwalimu mzuri kweli. Tueleze jina lako kwa haraka. Kwa majina naitwa Kahora James. Na ningetaka kutoa hoja zangu pia. Ningesema katika ile misingi iliyowekwa katika taasisi zetu ni mibofu. Manake hatufai kuwa tunapatia watu mafundisho ili wagoje ajira kuajiri. Hiyo ni kuwafanya vijana wetu wawe watumwa. Mm-hmm. Tuwafaa tuangazie mambo mawili. Ya kwanza ikiwepo kilimo. Manake mimi ninapoongea sasa hivi, mimi ni product ya kilimo na mimi huwa ni supplier. Vile mnaenda pale Galitos mnakula vyakula vitamu vitamu, masala livo, sasa mimi ndo nawapelekea wale. Lakini sasa ningelikaa pale chuo kikuu wetu na goja miaka 4 tena ninje hapa kuinje nianze kupiga ile kurandaranda ile kupiga tamaki, nitakuwa nimetupa focus. Na mimi ningehimiza hata serikali yetu, ikiwa iko hakika iko tayari kuwasaidia vijana, wacha waache kupiga bwembo hapa eti huo nini, waende waekeze katika kilimo. Manake hakuna siku hata moja
tutaekeza kwa kilimo na nchi yetu izidi kurudi chini. Asante sana. Tutazidi kuwa tunaangazia mambo ya busara na vijana wetu hamna siku hata moja watakuja kulia eti wanataka ajira. Hayo tu ndo ninayo. Asante James. Zubeda, leo niko shule. Niko shuleni. Kuna mengi ambayo tunaweza kujifunza kutokana na maoni ya vijana hawa. Ni maoni yao binafsi kutokana na zile experience ambao wamekuwa nazo. Kwa hivyo naamini ya kwamba tutaweza kupata tutapata maoni zaidi tuelezwe suluhu la ukosefu wa ajira ni nini. Kwako Zubeda. Shukrani sana Rebecca. Pale nimepata kauli ya siku kwamba elimu sio ya kazi. Hupati masomo ndio kuja kuajiriwa. Elimu ni ya kukupa ujuzi ili uweze kujiajiri. Kauli nzuri sana ambazo zinajitokeza kutoka upande wako. Lakini kabla kumshirikisha Binadi atupate kauli zaidi kutoka kaunti ya Embu, tuliweza kuwauliza vijana maeneo hayo. Wanahisi ni kwa nini vijana hadi sasa humo nchini hawana ajira. Haya ndio maoni yao. Kazi iko. Kazi iko na kazi ni mingi. Lakini ile maneno iko kwa hii Kenya na ile the behavior ya wale vijana wako this republic. Saa ingine vijana wanataka pesa ya haraka sana. Youth waache kuingilia mandawa za kulevya, ama unaona mtu anaenda hivi hivi aeleweki ako aje, lakini jioni ndio kazi yake inaanza. Asubuhi hayuko kazi, jioni ndio ako kazi. Kwa nini? Juu kuna majobs zilifungwa, sasa aona ile ya kutegea watu wakienda nyumbani, anaanza kuwapola nini. Kama youth hawana program ya kuwapeleka, ukitaka kazi sasa fuatia njia, enda hii hii nyingine. Kwa unajipata umesoma na uko peke yako, mahali umetoka ni very remote. Kwa hivyo sasa hakuna mtu wa kutoa kule mashambani akulete town. Ile mingi program moja imeletwa na serikali itaweza saidia ni hii talent show. Unaenda kwa hiyo talent, unaonyeshana talent yako na unapata ajira yako. Kitu kingine inaweza saidia ni online programs. Karibu sana na shukrani sana kwa kuendelea kuwa na hizo kauli zako unazotutumia. Mmoja hapo amesema kuhusu teknolojia, na ni vizuri tuko naye katibu katika Wizara ya Teknolojia, ni vipi naweza kumwezesha yule kijana. Na mambo ambayo yamejitokeza kwenye mjadala na Rebecca ni kuhusiana na lile swala ambalo tulizungumzia awali. Mwanafunzi anapokuwa katika taasisi za elimu, katika vyuo vikuu, anatayarishwa vipi kwa sekta ya ajira? Ili asiamini kwamba yuko pale kupata cheti ili akitoka chuoni aende aajiriwe. Ni vipi Binadi tunaweza kubadilisha mawazo na mafikra ya vijana, kwa sababu wengi wao wanatutazama sasa hivi kwamba wasiingie chuoni kutafuta cheti ili waajiriwe, wakimaliza waweze kujiajiri. Lakini kuna lile swala lingine ambalo limejitokeza, ndio kuna vyuo vya kiufundi wanafunzwa kuhusu biashara na shughuli mbalimbali za ubunifu ambazo zinaweza kufanywa, lakini viwanda viko wapi? Viwanda humu nchini vyote vimesambaratika. Hiyo ni kumwambia nini kijana? Akitoka kule nje hana mazingira, hana miundo msingi ambayo itamwezesha kuweza kujiajiri. Asante Zubeda. Kwa kweli kuna mambo mazito ambayo nimesikia leo. Lakini kitu cha kwanza nitakujibu ni kuhusu yale mazingira. Ushafahamu. Sasa kuna kitu ambacho mimi na cabinet secretary wangu tumekuja nacho. Hiyo kitu kinaitwa Kenya ni mimi. Kenya ni mimi ni campaign. Na kwa nini naitaja saa hizi? Manake nataka kukueleza wewe na vijana wengine wanavyosikiza. Kitu ambacho sahi lazima tufanye ni kitu kinaitwa mentorship. Ushaelewa? Ni kweli ukienda shule si garanti kukupatia ajira. Inakutayarisha tu na inakuelimisha na uwe, yani watu wanasema book smart. Lakini vipi sasa utakuwa street smart ili uweze kuendeleza maisha yako? Lazima tuwe na ile culture ya kuwa mentor. Sisi ambao tulotoka university ama sisi ambao tuna kazi sasa, ni vipi tunaweza kuungana pamoja ili tuweze kuwa mentor vijana na wajue kuwa wakitoka nje pia na wao wako na fursa na nafasi nyingi nyingi ambazo wanaweza kujiendeleza. Na ni kitu ambacho hata kuna kijana mmoja amemention, amesema tumekosa mentorship. Na Kenya ni mimi ni kitu ambacho pia kina offer hiyo mentorship. Kenya ni mimi kuna msingi mbili, kuna moja yaitwa opportunities na nyingine yaitwa innovation. Hizi vitu viwili ni vya umuhimu sana. Opportunities ni lazima vijana
tuwaeleze ni opportunities gani ziko katika wizara ya ICT, katika wizara ya vilimo, katika wizara zingine zote. Kisha innovation. Hii innovation sana sana vijana huwa wanafikiri innovation ni mambo ya teknolojia. Na huwa sana nikienda huko kwa ground na waeleza vijana, innovation si mambo ya teknolojia. Innovation ni uvumbuzi wewe mwenyewe kama kijana. Kuna kitu ambavyo vijana hawajasema na ni kuwa sisi kama vijana hatujui ni vitu gani ambavyo tunataka na hatujui ni vitu gani ambavyo tunataka kujiendeleza. So sana sana utapata tunasoma, tunaendelea, tunafanya hivi, kisha tuwauliza mazingira yako wapi. Mazingira labda yako na mengine yana changamoto. Lakini wewe binafsi kama kijana, ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uendelee mbele ili uweze kuboresha nafsi yako? Inaitwa self identification. Kama vijana wa Kenya lazima tujijue ni kitu gani ambacho wewe kinakuboresha uwe zaidi, ni kitu gani kinakufanya wewe uwe unique. So kwa hivyo sisi kama ministry tunajaribu kuwaeleza vijana na kuwatrain na kuambia hivi, vumbua kitu kama hichi, na ikiwa unataka usaidizi sasa kuna ma mentorship, kuna vitu online, kuna vitu vingi opportunities, lakini kitu msingi ni kuwa kinaanza na wewe mwenyewe, ni kitu gani ambacho unataka. Naam, tukirudi kutoka mapumzikoni, tuko tukiangazia baadhi ya hii miradi ya serikali. Kuna mmoja pale alisema miradi hii inafaa kuwa niendelevu, isiwe ni miradi ambayo inakuja sasa, mwananchi anapata 100 yake, kisha kesho hajui atatoa 100 nyingine wapi. Miradi ni vipi tunaweza kuanzisha miradi endelevu ambayo itamwezesha kijana awe akijua kwamba atafanya kitu fulani ili aweze kufaidika na miradi hii ya serikali? Kijana anaweza kufaidika vipi? Tutarudi muda sio kwa mrefu na mengi zaidi, na kusihi usiondoke pate sehemu yetu ya mwenge wa lugha. Ujambo mtazamaji, mimi ni Tom Nyambeka. Karibu kwenye kitengo cha mwenge wa lugha. Nitashughulikia istilahi mbili ama msamiati katika vitengo viwili, na nitazungumzia tabibu ambaye pia huitwa daktari. Wengine wao wanamuita mganga. Kuna tofauti kati ya daktari na jina la pili ambalo wengi wetu wao wanalikanganya nalo, ni nesi ama wauguzi. Tofauti ni kwamba daktari huwa kazi yake ni kuwatibu wagonjwa hospitalini, ndiposa huwa tunamuita tabibu kwa katika sinonimu ama kisawe. Lakini ukichunguza utapata kwamba nesi kazi yake huwa ni kuwatunza wagonjwa hospitalini. Kisawe cha nesi ni muuguzi, wakiwa wengi ni wauguzi, wengine huwa wanawaita walisaji. Kwa hivyo kuna tofauti, nesi, muuguzi au mwalisaji kwa Kiingereza anaitwa nurse, na daktari au tabibu huitwa doctor katika tafsiri ya Kiingereza. Mara nyingi watu huwa wanachanganya. Vile tuna clinical officers ama wengine wanaita medical attendants, kwa Kiswahili huwa ndio hawa bado tunaita manesi, wauguzi au walisaji. Kwa hivyo tuweze kujua tofauti hiyo ili tunapotumia majina haya katika jamii tusije tukaboronga lugha ya Kiswahili, na tuendelee kupata burudani kama hii tunapojenga lugha ya Kiswahili. Asanteni sana na shukrani sana. Tazama Kioo cha Hoja ikiletwa kwako na KCB Bank. Go ahead is believing to make each day a brighter day, supporting each other where we can. To go ahead, now that is the Kenyan spirit. Ni roho ya Kenya. Go ahead is believing